Karibu katika channel yetu ya Lunyamila TV. Ili wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Hapa michezo ni yetu sote. Na leo tutakuwa tukimchambua mchezaji ambaye taarifa zake zinasema kwamba amekwisha saini kunako klabu ya Yanga. Na taarifa zake zilikuwa ni za kuchanganya kidogo kwa sababu alikuwa akihusishwa na klabu ya Simba, na baadaye ikasemekana kwamba Yanga ameingilia dili hilo na mwisho wa siku wameweza kumpa mkataba wa miaka mitatu ili baada ya dirisha kufunguliwa, dirisha dogo, avae uzi wa njano na kijani. Kwa hiyo leo tuko hapa kuweza kumzungumzia mchezaji huyu ambaye anaitwa Shekhan, mchezaji ambaye Wazanzibar wenyewe wanasema na kipaji kikubwa, na wakisema kwamba ni Zanzibar finest mwingine ajaye. Kwa hiyo leo tutakuwa tukimchambua kwamba anaenda kupata nafasi ya kucheza moja kwa moja, na ni mchezaji wa namna gani, anaenda kuwasaidia nini klabu ya Yanga, uchezaji wake ukoje. Kwa hiyo nafikiri hivyo ni vitu ambavyo leo tutaviangalia. Ukimwangalia moja kwa moja, kwanza kabisa ni mchezaji ambaye anajiamini sana, ni mchezaji ambaye ukimwangalia anajiamini mno anapokuwa na mpira, ni mchezaji ambaye anajiamini kufanya maamuzi yake, na hata ukiangalia kwenye video unamuona kabisa ni mchezaji ambaye yuko comfortable sana na mpira, na hicho nafikiri ni kitu cha kwanza kabisa kwenye mpira wa miguu. Ili uweze kuwa mchezaji mkubwa, ili uweze kuwa ni mchezaji ambaye unaweza ukafanya makubwa, cha kwanza kabisa ni kujiamini. Confidence yako ikoje? Je, unaweza ukawa unacheza mpira bila pressure? Ni kitu ambacho ukimwangalia mchezaji huyu ni kitu ambacho anacho. Unaona kabisa ana enjoy kucheza football. Ana uwezo kucheza kwenye tight area. Yani ukimwangalia unaweza ukasema anakaupa kome fulani, na wale waliosema kwamba ni Zanzibar finest ajaye hata hakukosea, kwa sababu mtu ambaye walikuwa kimlinganisha naye Faisal Salum ni mchezaji pia ambaye anaweza kacheza kwenye tight space, yani akiwa na mali mguuni anaweza kapunguza watu wawili watatu, na ni kitu ambacho kimeonekana hata kwa mchezaji huyu Shekhan. Ni mchezaji ambaye ana enjoy zaidi kuwa na mali, yani kudribble, kupita watu wawili watatu. Unaona kabisa ni kitu ambacho anacho mchezaji huyu. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni addition nzuri kunako klabu ya Yanga, lakini kwa umri wake bado ana umri mdogo. Kwa hiyo matarajio ya wana Yanga sio makubwa sana, kwa sababu ana room kubwa sana ya kuimprove, yani ana nafasi kubwa sana ya kuendelea kukuza kiwango chake. Kwa hiyo mimi nafikiri wasimpe pressure, na kwa sababu Yanga tayari walishatuonesha hivyo, hata kwa Mzize Clement, ni klabu ambayo wanawapa wachezaji wadogo muda na wanawaamini pia, lakini pia wanawapa muda wa kuendelea kujifunza. Tumeona kwa Clement Mzize pindi ambapo amepandishwa kutoka klabu ya Yanga B, amepanda lakini pia amepewa muda wa kuendelea kuimprove bila pressure. Kwa hiyo na tumeona anachokifanya uwanjani. Kwa hiyo hata kwa mchezaji huyu anaposajiliwa asitegemei kwamba atapewa mzigo mkubwa, kwamba atafika moja kwa moja na kudeliver kile ambacho watu wanatarajia kwenye vichwa vyao. Hapana, ni mchezaji ambaye wampe muda, atakuwa naingia taratibu, na nafikiri amekuja wakati mzuri ambapo timu itakuwa kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup kunako visiwani Zanzibar. Kwa hiyo nafikiri huu ni wakati ambao atapewa nafasi kwenye mashindano yale, kwa sababu na imani ya wachezaji wengi ambao ni regular starter, ni wachezaji ambao wanaanza, wengi watapumzishwa, watapewa nafasi ya kupumzika, na wale wasiocheza mara kwa mara, basi itakuwa ni wakati wao kwenda kuonesha kumuonesha mwalimu kwamba ni kitu gani ambacho wanacho. Kwa hiyo mashindano hayo nafikiri pia itakuwa ni sehemu yake pia ya kuendelea kukua zaidi, kuendelea kujua falsafa za mwalimu, kwa sababu kumbuka mchezaji anapotoka sehemu moja kuja sehemu nyingine pia kunakuwa na vitu vingi. Kumbuka anatoka klabu ambayo mbinu zinakuwa zinatumika tofauti na klabu ambayo anaenda. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinaitwa adaptation. Mchezaji atatakiwa kuadapti mazingira ili aweze kuendana na wachezaji wenzake. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambayo mashabiki wanatakiwa waielewe, kwamba wasiweke matarajio makubwa. Lakini wanasema mpira haujifichi, mpira unachezwa hadharani. Ni mchezaji ambaye hata ukiangalia video zake unaona kabisa, kama nilivyosema awali, anajiamini sana, yani anajiamini. Ni mchezaji ambaye anaweza kucheza kwenye tight area, yani
hizo ni moja ya sifa kubwa sana kwenye mpira wa miguu eh, na ambazo zinaweza kutoa identity ya mchezaji kwamba ni mchezaji wa aina gani, kwa sababu sio kila mchezaji anaweza kucheza kwenye tight space. Kuna wachezaji ambao wakishakuja watu wawili watatu kumsumbua, inakuwa ni rahisi kutupa mpira wake, lakini sio kwa mchezaji huyu ambaye tunaona hapa ambaye Yanga amempata na Nikinda. Unaona kabisa kwamba ni mchezaji ambaye akiwa na mpira kwenye tight area bado anaweza kupunguza watu, anaweza kumiliki mpira, anaweza kuuficha mpira, lakini pia amejaliwa shooting. Tumeona kabisa ana uthubutu anapokuwa anali face goal, ana uwezo wa kupiga akashoot golini. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, ana kipaji kikubwa. Kama atapewa matunzo mazuri, basi itakuwa ni msaada mkubwa sana kunako klabu ya Yanga. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye Yanga kwa upande wangu wamepata mchezaji mzuri tena sana, mchezaji mzuri sana. Yaani mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa na ambaye atakuja kuisaidia klabu ya Yanga. Ukimwangalia ni mchezaji ambaye anaendana kabisa na falsafa ya Yanga ya kumiliki mpira, kwa sababu Yanga chini ya Miguel Gamondi ni unaona kabisa wanaenjoy wakiwa wanacheza mpira wa kupossess, lakini pia Gamondi anapenda wachezaji ambao wana uwezo mzuri wa kutunza mpira lakini pia wawe wapambanaji. Kwa hiyo kwa umri wake unaona kabisa vitu anavyovifanya, anafanya vitu kama tayari ni mtu ambaye ni professional kabisa, ni matured. Tumezoea kuona vitu kama hivyo kwa Faisal Salum, Pacome Zouzoua, anachukua mpira, anapunguza watu wawili watatu, ana dribble, anaenda, analazimisha. Hata kwa Mzize wakati anapanda alikuja taratibu, lakini na yeye sasa hivi unaona kabisa ana uwezo wa kudribble akachukua watu akaenda. Ni kwa sababu tu ya kuaminiwa, lakini kipaji anacho kweli. Na yeye mwenyewe kujiamini, kuamini kwamba naweza, basi unaweza ukawa yule ambaye wewe unatamani kuwa ukiwa na confidence, kipaji pamoja na nidhamu. Kwa hiyo mimi kwangu namtakia kila laheri kunako klabu yake mpya Yanga. Mwisho wa siku aende akawafurahishe wananchi, maana wananchi wanapenda furaha. Wao wanasema wamezoea raha. Kwa hiyo mimi nafikiri ni usajili ambao nimeshasema nimeupa 70%. Hizo 30 namwachia Mungu, kwa sababu unaweza ukawa na ndoto nyingi, una kipaji kikubwa, ukaenda kwenye timu fulani mambo yakawa tofauti. Kwa hiyo mambo mengine ni mipango ya Mungu mwenyewe. Kama amepanga kwamba uwe mtu fulani ufike sehemu fulani, basi utafika. Kwa hiyo kwangu mimi ni usajili mzuri na ni mchezaji mzuri, sio mchezaji wa kawaida, ni mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa. Ni yeye mwenyewe tu kuamua sasa kipaji chake akitunze, afate maelekezo ya mwalimu, afate miiko ya mpira, kwa sababu mpira una miiko yake bwana. Sio unaweza ukashangaa usipoendana na miiko ya mpira unawahi kumaliza mapema. Umeshafikisha miaka 25 unacheza kama mtu ana miaka 40, lakini ukifuata miiko yake, basi unaweza ukafanya vizuri na ukawa kile ambacho unataka kuwa. Kwa hiyo kongole sana kwa Yanga. Naitwa Edwin Nyamira, mchezaji wa zamani wa kimataifa wa Tanzania. Asili yangu mimi ni mpira. Nakumbuka toka enzi tukiwa watoto wadogo tukicheza mpira wa makaratasi mitaani, unarudi nyumbani umechoka, umechafuka na madonda, mzee akikuangalia na kuchapa hataki ucheze mpira, lakini wapi, unarudia tena. Kwenye kukua kwangu nimecheza sana mchangani, gombania kombe la mbuzi. Juhudi na mapenzi yangu kwenye soka ziliweza kunifanya hadi kutimiza ndoto zangu na kucheza ligi kuu na timu ya taifa. Kwa sasa mimi ni mchezaji mstaafu, lakini bado kama mnavyofahamu, jasiri aache asiri, bado najiamini na soka langu.